you speak, I know you have the capacity to hold your dad or your husband's legacy high up. Na sababu ya tatu ya mimi kufika hapa ni kwamba part of my family come from Masinga here. The last born daughter of my family comes from Dithini here, and therefore katika wale wazee wa hapa Masinga mimi naweza kuhesabiwa ugundani kama kutukia wa sehemu hii na vile vile kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ili tuweze kushirikiana. Niseme pole tena, nirudie niseme pole. Najua kuna mambo kadha ambayo watu wa Masinga wanatuuliza. Moja yao ni barabara ya kutoka Matuu Ekalakala mpaka Kanuto. Mimi nataka niwaambie tulikuja hapa na mheshimiwa rais kwa ajili ya hiyo barabara. Naomba msamaha, tumekuwa na matatizo. Contractor wa kwanza alitupeleka kotini tukamfukuza. Contractor wa pili tena ametupeleka kotini na tutamnyorosha, na tayari nimemwambia waziri ambaye anahusika ya kwamba hiyo kesi lazima iamuliwe in the next 2 months so that we can begin the construction of that road, because it is a commitment we made as the government of Kenya to the people of Masinga constituency. Na najua mheshimiwa wa constituency hii amekuja akifuatilia. Asanteni sana. Sasa nitachukua nafasi hii nimuulize mheshimiwa Kalonzo Musyoka aje aseme na pia asome taarifa ya rais. Karibu. Masinga na Masako na family ya mwanana waitu Mutinda Kabaka, pamoja na viongozi wenzangu ambao tumekuja kumwenzi ndugu yetu.